jina lako marufu founda tizi ila na kuitabia Mungu jina lako la uwalisia na kwa marazi kama takukosea na kama jina mina kuchafulia ila ukweli mini itongea ukweli unasema japuna uma nikivuta taswira tulivo kuwa nyuma leo gadika bless you nikumbuki mwana ila yote sawa na mwachi ya maulana umeuza jino umetoboa sana shia kukuona kwenye TV umejulikano umetusua nalikuwa Dar es Salaam siku hizi yani kila kona utasikia call me founder TZ mbele ya media najua ni vigumu lazima utakata wewe kutamketi unanifahamu sababu umekuwa superstar ila yote sawa misijali minawe tumetoka mbali hata nikisema na kujua mashabiki zako wataona na waongopea na wengine watongea tetina tafuta kiki kwako